Mimi ningekuwa huyu, singekuwa nafanya boda boda. Kwa sababu gani? Ruta anatoanga pesa. No, kwa nini niende kwa baridi? Na niko na support mtu mwenye ako kwa president, deep state, ambaye anaweza amrisha huyo kijana. Sitaka afanye boda boda, mumweke mahali fulani. Nuru Okanga, wacha nikujibu kwa kitu moja. Mimi Raila Odinga, unaona sifanyi kazi, lakini nalipa nyumba, nakula, navaa kwa pesa ya Raila Odinga. Nasifanyi kazi, na nakaa hii Jakaranda, naenda nyumbani every week, na naenda na ndege. Ningependa kusema ya kwamba nimesikia kilio ya Wakenya, hasa sisi kama watu wa youth. Tunalia hakuna kazi Kenya hii. Kumbe unajua. Mimi nataka niseme kuna kazi. Tujiulize. Kwa nini sisi tunalia hakuna kazi na watu wanatoka kule Burundi wanakuja hapa wanauza kahawa. Na hawa watu wakitoka wakifika jioni wakirudi kwao wako na unga na familia yao inakuwa nakula. Kuna kahawa bwana. Sasa kazi tusifikirie ati lazima tukue kwa payroll ndio ikue kazi. There is this thing called conducive working environment. Rais hapa Kenya tuko na amani na hiyo ndio maana tunapata all foreigners, masudanese, Ethiopians wanakuja hapa Kenya kufanya biashara na hiyo ndio Kenya ambaye tunataka na mheshimiwa rais wetu anataka. Sasa watu wasiseme rais atushughulikii kikazi, hakuna fanya kazi, ndio maana rais alisema kazi ni kazi, kumaanisha hata mimi kama mtu wa boda boda nishikilie hiyo kazi yangu. Tusikue watu wa kukaa eti rais hajanipea kazi. Sisi wa Kenya tuko milioni mingi. Hatuwezi ajiriwa sisi wote kazini. Lazima kila mtu ajitume. Kazi ni kazi. Ikue unafanya makanga, ikue bodaboda, ikue wa taxi, tushirikiane tujenge taifa yetu ya Kenya. Ya mwisho, tumeona rais wetu ameweka mstari ya mbele kuempower youth kwa hii nchi. Tumeona pale kule Western, tumeona rais mwenyewe amepanga kuanzia tarehe 26 mpaka tarehe 30. Watu watakuwa kule wana youth watakuwa wanacheza mpira pale na rais amealika kila mtu. Sisi vile tuko hapa tujitokeze kwa wingi tuende tusherekee kule. Rais anaenda anaempa vijana, watu wanaenda kucheza. Wenye wataongoza wanaenda kupewa 3 milioni. Hiyo si ni kuempa. Niulize. Mimi last month but one nilikuwa na kikombe nyumbani. Yes. Na vijana walikuwa wanacheza. Yes. Kuonyesha pia mimi nimeemploy vijana. Umewaempower. Sikisema umeemploy. Na hiyo yako tu kuona ni ukweli. Hebu kuona peke yako. Kuna evidence, hebu tuonyeshe. Hatujaona. Lakini ya rais wetu tumeona iko kwa mtandao, iko kwa page yake na rais ametushikilia sisi kama watu wa Kenya, tumpe nafasi afanye kazi yake. Sasa hizi kila mtu anafurahia mahali rais anapeleka inchi na Kenya imekuwa namba 29 out of 195. Tupigie rais makofi tafadhali. Inamaanisha Okanga, pigia rais makofi kwa leo peke yake. Pigia rais. Asante. Inamaanisha rais wetu ako na maoni mazuri ya kuinua uchumi ya Kenya. Kabisa. Why not? Tulikuwa na changamoto mingi lakini inainuliwa na 50%. Inainuliwa na mpira. Yenye imebaki ni 50%. Wewe sahihi. Wewe wakati ulikuwa unakuja hapa tumekula na wewe pale huko tumenunua gapi 100% na ilikuwa 230. Si tumekula na wewe pale juu. Asante, wacha nikaribishe. Lakini huyu ndugu yako hapa na porojo sana. Hawa watu wa UDA wako na kasoro ya akili. Hata ukiona ukikuja kwa nyumba atakwambia hiyo harufu hakuna. Kwa sababu saa hii kila mahali ukitembea usema ukweli wanalia uchumi. Lakini watu wa UDA wanasimama na stand ya kusema kwamba uchumi iko sawa. Mimi nataka nikueleze kinagaubaga hapa Nairobi, watu wengi wa UDA waende ushago. Kwa sababu gani? Maisha imewakalia ngumu. Hiyo ndio namba 1. Namba 2, mimi kama Nuru Okanga nimekuwa nikifanya inquiry yangu pole pole, nimeenda nyumbani, nimeenda wapi? Uchumi ni mbaya. Mnalaumu Uhuru Kenyatta na Raila Odinga atualiiba pesa kwa serikali.
hatujakata, hiyo ni maoni yenu. Swali yangu nauliza ya kwamba nyinyi kama watu wa UDA mnasema ya kwamba Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walipora serikali. Hiyo serikali ya Uhuru Kenyatta na Raila Odinga walikuwa wameweka mikakati ya kuweka kazi kwa vijana. Walikuwa wanafagia barabara, wanalipwa 1800. Sawa sawa? Hiyo ni sawa ama si sawa? Sawa, endelea. Naendelea. Number 2, Uhuru Muigai Kenyatta aliona kule Ushago kuna mtu hayuko kazi, akaweka free maternity wa mama wazae free. Ambapo alijua kuna mtu anataka apeteane mimba, lakini huyo mtu bibi yake akienda kuzaa ana pesa ya kutoa huyo mtu kwa maternity. Alikuwa ameweka free maternity. Ruto alitoa ama kutoa? Silolana. Endelea. Ah, tunaelezana hapa. Ili mtu mwingine ajue unamdanganya. Ruto alitoa ama hakutoa? Ndio nasema. Ah, swali ni swali. Jibu swali wewe ama hapana? Ndio nataka nikujibu swali. Kazi kwa vijana. Ruto alisema, rais wetu alisema, we want everything, every project that we are doing, it must be sustainable. Kazi mtaani was not sustainable. Did you have the contract form? Watu walikuwa na contract. Contract ya kufanya nini? Contract ukiajiriwa kazi unapewa contract. Swali. It was not sustainable. Sikia, pale kwa muhindi. Yes. Unaendanga. Sasa zingine watu wanapewa, wanafanya cashout. Wanapewanga contract? There, kuna check. Yes. Wanapewa. Sasa hata hii ilikuwa na contract. Ya nini? Contract inakuwa, mimi nishaifanya kwa muhindi. Anapatiana anga miezi sita. Ama miezi tatu. Sasa hiyo lakini wale watu wanafanya weekly, hiyo yako na muhindi ilikuwa, hiyo yako na muhindi ilikuwa local arrangement. Mimi unaongea moja moja, endelea. Mimi ile kitu, mimi ile kitu najua, ndugu yangu ama ndugu zangu watu wa UDA, mkitembea, unajua nyinyi mnapigianga tu hapa kelele Jakaranda. Mshaenda kwetu. Sasa kwetu tunaenda kwetu. Sikieni hapa Jakaranda kelele, na siku moja mchukua hatua. Muende mashinani Ushago. Mwongee ujinga mnaongeanga hapa. Huyu amepotea huko. Bungoma, mahali Bungoma. Mimi nimekuwa nyumbani. Nimeenda paka Bungoma. Enda Bungoma kama wewe ni ndume. Taja UDA. Na si tumekuwa juice. Ah, mumekuwa na nani? Mumekuwa na nani? Alikuwa kwa ndoto. Ulikuwa kwa ndoto. Nyinyi mwendangu Ushago. Hiyo ndio kitu mnajua. Nikufanya hii boda boda ikuumize, kwanza wewe unanunua ugonjwa tenbo. Asma. Hiyo ni ugonjwa unanunua. Ukimbie na pikipiki atuamke saa 9. Uendeshe pikipiki unanunua ugonjwa. Utatumia 1100. Wacha nikwambie. Nikimalizia kabisa, Raila Odinga, yule mnadharau, yule mnatusi, yule mnakejeli, hakuna siku William Samoei Ruto atatoshana na Raila Odinga. Hata kama Raila Odinga hajakuwa rais wa hii Kenya, zile vitu Raila Odinga amefanya ni times 50 yenye Ruto anaweza fanya. Na zile vitu Ruto anaweza fanya, zile Raila Odinga anafanya, itachukua Ruto miaka 150 ya fikie. Na hezi kaa hiyo miaka. Raila Odinga amepigania hii inji ya kutosha. Uchumi ambao mnalia saa hii, wakati Raila Odinga alikuwa prime minister, chumbi ilikuwa pesa ngapi? Sema 5 bob. Endelea Okanga. Unga ilikuwa pesa ngapi? Hii unga kupanda hii, Ruto ndiye alipora pesa akiwa makamu wa rais. Wanakuja kusema Raila ameiba pesa. Alikuwa na kiti gani kwa serikali? Raila Odinga kwa hiyo handshake alikuwa na kiti gani? Saa hii hakuna handshake. Unga ni pesa ngapi? Mafuta ni pesa ngapi? Saa hii Christmas ni Monday. Kwani watakula Christmas? Watakula kila siku. Hakuna kitu. Mimi nataka kuwaelezea. Hizo vitu mnafanyanga kwa media, nyinyi watu wa UDA, juu mnaenda kwa hoteli, mnanunua chai, mnapaka mkate. Hizo ni vitu mimi nilikataa. Sikulangi kwanza. Mkate ni watu wa ugonjwa. Mnasikia? Fanyeni kitu ambayo ina mtu wa kawaida akiona, anaona kweli hawa vijana na support UDA, lakini wako na vision. Kuna kitu kwa kizungu inaitwa vision, vichwa, fichwa. In the future, kuna mahali unatarajia kukua. Msifanye tu kitu hatu mnafanya. Wewe ni rafiki yangu. Mimi na kwa advice, wewe ni mwerevu. Lakini kuna mahali tunataka ukae na mimi nikase na kia. Na juzi ndio amekuja kelele hapa, ati Ruto alimdanganya na yeye ndiye alibeba Ruto na pikipiki wakati Ruto alikuwa na campaign.
akisema ni mtu wa boda boda. Saa hii huyu jamaa juzi amekuja hapa kilia. Saa hii tena ameguza case juu anajua huko kwa Ruto kuna chai na mguu ya kuku. Wewe mwenyewe ukasema wewe ndio kama Ruto kikia na kama kuna mtu anatambua watu wa chini. For free. Raila Odinga. Kwa sababu gani? Mimi kama Nuru Okanga, mimi wenye mnasemanga kwa mtandao sijasoma. Niwekea 30,000 kwa kaunti. Umekaa chini na Raila Odinga tukaongea. Unakuja na ndege. One on one. Hapana bali one on one. Unipigie Raila Odinga huyo mnadharau. Ananipiga tu hapo na akanilipia ndege. Nikapanda ndege. Hello. Pesa ya Raila Odinga. Wewe ushaipanda ndege. Nasema niwekea 30,000 kwa kaunti. Sasa wapi? Nikipiga ni ndege. Nikipiga ni ndege. Nikipiga ni ndege. Kwani mtu wapi? Namalizia kusema hivi. Tunataka vijana wadogo. Unajua nyinyi ndio viongozi wa kesho. Huyu kiongozi, huyu anaweza kuwa kiongozi. Unajua inategemea. Siasa kweli ni ndri. Kitu ya kwanza siasa nuru inafaa ufanye ukiwa umeshiba. Una njaa. Kwani sikia. Huyu mtu sikia. Huyu mtu ako Kenya kwanza. Na ako njaa. Sikia. Ako Kenya kwanza. Na wanasema pale Kenya kwanza ndio anatoanga majani. Mimi ningekuwa huyu, singekuwa nafanya boda boda. Kwa sababu gani? Ruto anatoanga pesa. Ni ukweli. Kwa nini niende kwa baridi? Na niko na support mtu mwenye ako kwa president. Deep state ambaye anaweza amrisha huyo kijana. Sitaka afanye boda boda, mumweke mahali fulani. Nuru Okanga, acha nikujibu kwa kitu moja. Mimi Raila Odinga, unaona sifanyi kazi, lakini nalipa nyumba, nakula, navaa kwa pesa ya Raila Odinga. Nasifanyi kazi. Na nakaa hija karanda, naenda nyumbani every week, na naenda na ndege. Acha niuliza venye naweza ingia swali ya mwisho. Nimesikia unasema hii serikali ya William Ruto hata kufika mwezi ujao watoto hawatasoma, kweli ama si kweli? Kweli. Wewe wakati wa Moyo kusoma. Wakati wa Uhuru. Ngoja. Wakati wa Uhuru kusoma. Saa hii wa hii serikali ya William Ruto ndio naona amesimama juu na kwanza. Yangu ni pia Moi hujaajia hiyo. Ngoja nikakujibu. Moi amekuwa president for 24 lakini alikuwa standard 7 dropout. Yes. Moi standard 7. Yes. Aliongoza miaka 24 mpaka kesho hata. Hiyo wakati wa Moi mwenyako amesoma aliongoza inji kama hajasoma. Na saa hii Ruto amesoma. Kuna tofauti ama hakuna? Na Okanga alisoma, alikuwa anarudia tu kama bado. Utumia Moi na saa hii utalinganisha? Ah, ile ni wakati wa enzi. Sasa ni wewe compare nini ya? Na nafikiria, nafikirianga wewe ni mwerevu kumbe wewe ni stupid tena. Mimi nafikirianga wewe ni mwerevu kumbe wewe ni stupid. Sasa nataka nikwambie Ruto, nataka nikwambie na wewe unasoma zaidi wa serikali ya Uganda. Amesoma ama ameshama soma? Nimekubaliana anga alikuwa anamaliza 844 bwana. Nimekubaliana na hiyo Okanga hajasoma. Okanga si alikubaliana hiyo maneno. Asante. Mimi ile kitu nilienda kwa shule, nilienda kutafuta certificate. Yes. Na umesoma mwezi mmoja. Ya 2027. Na nikasoma mwezi mmoja. Na akapata 41. Wewe ulisoma miaka 12 ulipata gani ya William? Wewe ulisoma miaka 12 primary. Wewe ulisoma miaka 8. Akapata aliongeza na hata 12 na ulipata 130. Wana mwana.